sisi tunataka kutembea pamoja Mheshimiwa Speaker. Nasema kuna mambo ambayo tumekuwa tukisema ya umoja wa nchi yetu na kuleta mwisho siasa za ukabila. Na tukiongea tukiwa Western, tukiwa Rift Valley, tunaambiwa hayo tunayosemea Rift Valley na Western tuje tusemee hapa Mlimani. Na nimesema leo sababu niko Mlimani, ni lazima pia niseme yale nimekuwa nikisema Rift Valley na Western Kenya. Ya kuwa umoja wa nchi yetu ndio muhimu zaidi ya mambo mengine yoyote. Na hatuwezi kurudi kwa siasa za ukabila. Na hatutakubali, mimi nikiwa mzaliwa wa Mlima Kenya, turudishe watu wetu kwa siasa za migawanyiko ya maeneo na ukabila. Siwezi hata dakika moja kuwaonyesha madharau, ama ni watusi, ama ni waambie ni lazima wanifuate cha nguvu. Kitu nitafanya ni kuwaonyesha uongozi ili wanifuate. And that is all we have asked of our leaders, the president, the deputy president. We have been telling them, mentor us as young leaders. Don't fight us. Don't demean us. Don't insult us. Mentor us to become better leaders tomorrow for the sake of Kenya. Mr. Speaker, between what you are doing, you are uniting your people behind a cause for the sake of the development of the western region of our country and uniting them to work with other Kenyans. You are not coercing, you are not intimidating, you are not insulting leaders in Western Kenya and telling them that they must follow you as their leader. That is a mark of difference. Here in the mountain, we are being told, you must follow me. Mimi ndiye mudhamaki, ni lazima munifuate. Hiyo mimi nilisema, hakuna cha lazima. Ukitaka tukufuate, tuongoze kwa heshima. Au sio? Usitukane viongozi. Usione Mwangi Kionjori, umuite huyu ni Gakonia. Uone Washira, huyu ni Komerera. Uone huyu senator, huyu ni Kuda Agotome. Akudaga kuna atoma kuonu, na agato muoku. Kanati huwa? As leaders from this region, we must demand an equitable share. Lakini, formula ya kugawa pesa, senator. Unajua hiyo formula, sio hawa wananchi wa Laikipia wanatengeneza. Hiyo formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa. Sijaona siku hata moja umepeleka mswada ya kugawa pesa vile unaambia wananchi hapa. Enda bunge uwaambie kwa bunge. Kanati huo. Ukimaliza na hiyo mswada ya ugawi wa pesa, shika hiyo mswada, ile commission inafanya ugawi wa pesa inaitwa the Commission of Revenue Allocation. Go and work with them. Review the formula the way it should be done. Ukimalizana na CRA, deputy president wetu ambaye anatoka hili eneo letu la Mount Kenya, ndiye chairman wa IBEC, the Intergovernmental Budgetary and Economic Council. Peleka kwa IBEC, chini ya deputy president, mutengeneze sheria, ikue sheria, tugawe pesa vile tunataka zigawiwe. But it is hypocritical of us as leaders. Mimi niko kwa wizara ya biashara, uwekezaji na viwanda, na yale yamesemwa, nimejua kugundua ya kwamba biashara inaimarika kukiwa amani. Biashara ya inaendelea kukiwa umoja. Na kwa hivyo, biashara haipendi maneno mingi. Tuendelee kuwa pamoja ili biashara iendelee kukua. Na mimi nataka kuongea na nitume majority leader wetu. Tukiketi hapa kama watu wa Laikipia majority leader, nataka kukuambia hapa kuna watu walitoka Kiambu, hapa kuna watu walitoka Murang'a,
hapa kuna watu mazao yao iko kule Nyeri. Tukakuja Laikipia na tukashikana pamoja. Wakati wa uchaguzi, sisi zote huwa tunasikiza watu wa Nyeri wanasema nini, wa Kiambu wanasema nini, na Gotire Muthenya turetwa mukararia. Tunafanyanga tu vile nyinyi mnataka tufanye. Na saa hiyo tukienda kwa uchaguzi mnatuita watu wa mlima. Kanati huwa matuetaga. Na mara tuera tuweke yore tu agirire kuweka. Lakini ile swali imeanza kunisumbua hivi juzi. Nikuwa nimesikia kitu mnaita one man one shilling one vote. Hiyo one man one shilling one vote. Juu mimi ni msomi na napenda kufanya utafiti zaidi. Nikiangalia one man one shilling one vote itaenda kusaidia hizo kaunti zingine, pesa za Laikipia zitapunguzwa. Atua Laikipia nefara tuiganetie nemae tuiganetie nedi vitare tuena shio jaga tuiganetie. Kwa hivyo mimi majority leader nakutaka kukutuma nikinyanyakea zaidi nikuambie one man one shilling one vote ni akukuja kumaliza Laikipia county. Na niongeze niseme Adwa Laikipia mati ya nyihire ndio duodoge. Watu wetu walihama juu ya insecurity. Na hiyo ndio ilifanya wapunguke. Na hiyo insecurity haikuwa kazi yao kufanya security kuwe mzuri. Kwa hivyo leo hii wezi rudi upanish wale watu ambao ni shida ilifanya wengine wahame. Tafadhali naomba one man one shilling one vote does not favor Laikipia county na itapunguza pesa yetu na itarudisha watu wetu nyuma. Kitu ingine nitaongezea hapo bado. Mara nyingi nasikia mkipigania. Munasema Mau Mau Road, sijui barabara za Mount Kenya zimeachwa. Vile tu munatuhesabu katika kura, anzeni kutuhesabu katika maendeleo. Na niseme pia sisi, tuko na barabara inaitwa Nanyuki Rumuruti Road. Mukitaka kupigana ya vita za mabarabara, pia hiyo barabara yetu uiongeze katika hiyo hesabu. Watu wa hapa Marmanet wataweza kuuza maziwa yao Nanyuki, wataweza kuuza mahindi yao Nanyuki tukiwa na hiyo barabara ikiwa mzuri zaidi. Ya mwisho nikiongea haya mambo, niseme nimesikia watu wakijiita wana vijiji ama wakijiita villagers. Mimi niseme Laikipia County, kijiji yetu inaitwa Laikipia. We are one village called Laikipia and we are one village called Kenya. Tafadhali niombe, Laikipia tumekuwa watu wa amani, watu wa furaha, na hatutaki ukabila iletwe katika kaunti yetu. Mimi naomba kama mama kaunti na nalilia hao watoto wangu. Ile kwaya tuko nayo, wamama wa Shua walituimbia hapa, kabila zilikuwa zimejaa hapo ndani. Omothe onere watu wete kila mudu watu didikania we mogekwe we mutruka na we mopokot. Huku majority leader, Ekiru anaongea kikuyu mzuri kuniliko. Chebet anaongea kikuyu mzuri kuniliko. Hivyo ni kusema sisi ni watu wa moja katika kaunti ya Laikipia. Niseme pia, kukataa kukubaliana na viongozi walio juu yetu mheshimiwa majority leader. Hapa na nyenyekea ni kutume kwa His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, na His Excellency the Deputy President, Rigathi Gachagua. Ati kuna pahali tunaweza fika kama viongozi na tuseme hii haitasaidia watu wangu. Na kwa hiyo tunaomba tukinyenyekea, mtu akichukua msimamo wa kupigania watu wake, we are their mentees, tunaomba kwa unyenyekevu. Tafadhali kiongozi asitukane kiongozi mwingine, tunaweza keti kwa meza tusikizane. Majority leader, mimi nasoma katika kanisa ya PCA na nimebakisha tu kufungwa kitambaa. Tayari niko na ile ya mfuasi, nimebakisha kuwekwa kama hii unaona wamama wakiwa nayo. Kwa hivyo kwa kanisa nimefunzwa heshima. Siwezi jibu mtu ambaye alikuwa ako mkubwa wangu, na siwezi mtusi, na pia siwezi tusi mtu mwingine. Kwa hivyo naomba nikinyenyekea, wacha tuheshimiane kama viongozi. Hakuna haja ya kupatia viongozi wengine majina. Wacha tukae kwa amani kama watu wa Laikipia na kama watu wa nchi mzima.